ni vibaya kujiuza. Okay, tunasema hivi. Wewe unaamini kwa nini? Unaamini ni vizuri kujiuza ama ni vibaya kujiuza? Sasa ina depend na situation ya. Sasa nakaza kuambia bila kublink macho yangu ni ya kwamba 99.9% ya sex nyena happen in Nairobi inauzwa directly or indirectly. Directly ni wanawake wenye wanasimama pale kwa street wanasema njoo kuja ni kuuzie. Ningapi ni 1000, ningapi ni 500, ningapi ni 2000, ningapi 10,000. Au ni direct? Direct. Wenye wanauza indirectly ni wale wenye wanapiga simu ya kwamba gas imeisha, hiyo ni indirectly umepigwa bill. Wale wenye wanapiga simu ya kwamba ana fare kwenda kazini, kwani kwa ndio kazi kwanza kwa kingia hiyo kazi kwa anajua atapata fare, hiyo ni ya pili. Wenye wanapiga simu tunataka lunch, wenye wanapenda chakula, nataka nitumie lunch. Nitumie pesa ya Uber kukuja kwako, na anachukua pikipiki anakuja nao na anasema nitumie pesa ya Uber ama anachukua matatu. Unapata point? Wengine ni rent. Nitumie rent. Rent yangu imefanya nini? Sijalipa. Mwingine anakupiga bili ya mtoto wake ya kuenda shule. So wote ni wauzi. Ni wauzi. Indirect na indirectly. Na ndo juzi kwa tunaongea na rafiki yangu. Akaniambia fadhali hawa direct kwa sababu bill ni mzuri mnamalizana watu wanaenda. Hii indirect ya kusema baby I love you hun. Gas imeisha. Haujapumua. Lunch, haujapumua. Fare, haujapumua. Rent, hapana. Pia sisi ni watoto wanawake kama hao. Watu wachie nafasi pia sisi tupumue. Ni kweli Daddy Owen na Charlene Ruto wana date? Hiyo ni yako wewe umesema. Mimi nilikwambia na nikasema na nikarudilia nikakwambia kwamba Daddy Owen na mimi sisi tunananga kwa Charlene kuomba msaada. Sisi ni waombi. Yetu ni nafasi alipata akaekelea picha hivi akaekelea mkono akaeka hivi na picha kingi. Wewe unaweza kuona Daddy Owen anaweza katia Charlene kichwa chako ni mzuri kweli. Kichwa chako ni mzuri. Ule mtoto wa president. Weka heshima. Wewe ni first daughter. Unapatiwa point? Charlene hata wewe anakukaribisha. Charlene mtoto mpenda watu. So yote 5-9 ni ya kwamba ninarudia Daddy Owen hajakatiana na Charlene. Hawezi kufika hiyo kiwango. Kiwango anaweza kufika ni kupika kuku huko reserve apesha lina kule nyeme vibaki aongezea rudi hapa Nairobi tukae hapa tuongee sisi sasa viwango zetu tuongee tuko kiwango ajue hata kwa protocol huko mimi niko juu yake. Acha maneno mingi usijaribu kuongea kuhusu Charlene. Ni first daughter, ni mtoto wa boss wangu, weke heshima. Na hata angejaribu hata kuongea huko tungemwekea fitina kwa sababu dadu yeye anakiingia pale watu wanakimbishwa wanga wote anatupanga sumu watu wanamto. Sasa sisi lazima tukae hivi tukomelapo mbele ya Daddy Owen. Alafu ni mzozo gani inaendelea kati ya wewe na Mwijaku? Hakuna mzozo ambaye inaendelea kati yangu na Mwijaku. Mwijaku ameboost juzi, ametengeneza nyumba ya kifahari. Nyumba ambao ametubustia. Kwanza hiyo nyumba iko katikati ya vitongoji duni vya Tanzania. Unapatiwa point? Vitongoji duni ni kama pale kwa wapi? Kitongoji gani kwa wapi huko? Ah, Kibera ni pale pazuri tuko na Kibera. Sasa Kibera ndo sasa buruburu ya huko. Karen ya Tanzania. Karen ya Tanzania ndo Zimmerman. Haitaikuwa Runda Tanzania. Hakuna Runda. Runda ndo pale penye rais anaishi. Ndo state house. So hakuna siku nye Mwijaku atatuambia na ataturudilia tuambia kwamba amejenga nyumba, amejenga kitu inaitwa kibanda. Unapata point? Kibanda ambao iko kwenye kitongoji duni. Ambapo geti yake kwa wewe umeona mbona hajaonesha zile njia za nini? Kwa sababu unaruka vidimbwi. Unaruka maji ukiingia kwa? Unaruka maji ukiingia kwake. Hiyo nyumba kamera alisema wa zoom. Hiyo nyumba na zile project za one bedroom nye ziko Kamulu. Hizo one bedroom za Kamulu ni kubwa kushinda project ya Daddy. So yote 5-9 kama hao ndo wanasifiwa cha wako kuna kiwango kama hiyo. Sisi tunasema nini? Hiyo ni sasa SQ ya umbu wenye zinalala kwangu. Maumbu zinalala mapapi. Papi. Umeenda kwa ringtone wewe? Bado. Kwa ringtone sasa. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya.
Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.